imekuwa ndoa yangu. Kukikuta vitimbi visanga ndo yangu mafungu. Majidi amekuja hapa na panga inawaka hivi. Majidi mtoto wa juzi huyo. Panga inawaka hivi, inawaka mwanangu angekupata shingo yako ingekuwa halali yake. Majidi mtoto wa juzi huyo anajua anajua kweli mapela, anajua mapela ni nani. Hajakujua lakini kitambua kutambua, shanitambua na mimi nani nani sunajijua. Eh, mama ulipata mwanangu. Mtoto wa juzi huyo anatafuta. Mshenzi ana adabu, hajafungwa adabu. Hebu nataka uniambie mke wangu. Naam. Hii fujo ni ya nini mwanangu unasikia mambo yako? Panga hiyo kuja kutafuta na mapanga hiyo. Kula nini kutokea? Mwanangu. Mimi nilikuwa nikifuta nyumba nikipiga deki wewe ulikuwa unalala. Nimefika mlangoni, harakati ya kufua deki nianike. Naona panga nasuguliwa panga mguuni. Wananiambia mtoe mtoe mwanao. Sasa hapa katikati kwa kweli hata mimi sijui.
Lakini baba Kenasibu sumemsikia mtoto hapa akitutolea mdomo. Sawa, hajatuzaa sisi, katuzaa yeye. Hajatuzaa kweli? Basi. Ila hilo talaka tatoa. Lakini tukishirikiana atatoa hiyo talaka. Ah, tayari tuna ushirikiano mkubwa mimi na wewe. Hatuwala tujagombana na tujakusana kwa hilo jambo. Tuko pamoja na tutakuwa pamoja daima dawa. Watu wametuzoea, kila mara wametuzoea. Juzi ilikuwa ni subira, wamevurugana huko na subira. Leo pa mapango wanakuja mtafuta kijana yangu. Ilikuwa ni iko shida gani? Tunangangania na vitu gani? Hapa hapo kwa subira. Mwacheni subira na mume wake. Subira na mume wake, mwacheni subira kabisa, wala msingilie. Subira mtoto wetu. Sawa? Ndani. Lakini sasa fujo hii vurugu. Huko mjini wanamvuruga. Sisi huku tunavurugwa. Buda unaweza kubali hiyo kweli? Sasa kubali. Wewe mwanao bwana, wewe mwanangu na mimi dadangu damu. Sawa, wewe ni dadangu. Ndio, hakuna mwenye anakubali. Sasa mimi siwezi kubali. Huyu mama mkwe wake aenda mvuruge huko. Ni sawa mume wake na Yesu anapendana. Hao wanapendana. Kwa mke na mume hatuna shida. Shida hatuna kabisa. Ndio, anasema mara subira sija. Sasa zote zile kama shida ni kwa mume wako. Kuna subira ni Mungu. Subira ni Mungu. Wewe utabomoa nyumba ya subira. Na mtatuletea aibu kubwa sana. Mambo ya subira, mwacheni subira na mume wake. Watatengeneza wenyewe. Lakini nyinyi mtaharibu kabisa. Mwisho tutaletoa maiti hapa. Na hiyo ambayo maneno unaongea, unayaongea. Umesikia mama mkoo wake subira alimfuata subira. Sasa moderi, unaona nini? Eh. Binaa mzae. Anaogopa wale watu juu ya mali yao, mapesa zao. Hizo ni zao. Wana nini? Ule familia yetu si ya kuchezea. Wana nini? Hao na pesa zao na sisi na umaskini wetu. Ule familia. Mume wangu. Sikia mode. Sikia. Ambia bude familia yetu si ya kuchezea. Unakumbuka enzi zako mzazi?
Nakumbuka sana. Paka tumezeeshana na leo. Tumezeeshana paka leo. Sasa kwa bwana buda kila kitu wewe achia Mungu, achia Mungu. Mimi nakuuliza mume wangu, iko siku nilibebana na furushi hivi nikaenda kwetu? Bado. Na ndo maana sitaki itokee kwa mtoto wako. Unajua ni kwa nini inatokea? Wale wanapigana. Mama mkwe anatoka na kutoka anaenda anampiga mtoto wangu. Mume wake hamgusi. Tukimsema mume wake amemgusa tutakuwa tunamdanganya. Aliyokuambia nani na uliyajuaje? Subira mwenyewe. Na ndo maana hizi kupigia simu. Unajua ni cha Mungu, kila kitu achia Mungu, achia Mungu. Alafu isitoshe, subira kupitia yake ni njia. Sawa. Mume wangu inakuingia kilini, subira akupeke yake. Peke yake. Mimi niko na kaka yake huko. Wale huko kuna mama, kuna wifi, kuna ndugu. Wale wako tu seti. Huu mtoto wetu na nakaa yatima peke yake. Mume wangu wako hatutaelewana hata kidogo. Imekuwa ndoa yangu, kukikuta vitimbi visanga ndoa.